he had planned another wedding, ilikuwa ya 14 December. So cancel ile wedding time to meet na yeye. So this guy had a first wife, cancelled a wedding the day he met you. Alafu akakuja kwako in 1 month's time mkaachana na akakuibia. No, nilikuwa na uoga ya kufanya harusi sababu nilipokuwa nafanya harusi kuna nyumbu nilipewa boss, sijui nilipewa upande wa kwetu ama nilipewa upande wa inilo, kuna vitu tulipata ndani. Lakini sasa sisi hatukuijua zile vitu tumepata ndani hazikuwa zinastahili. It's like a witchcraft. Hello and welcome to today's episode of Tuko Talks. Our guest today, Pastor Salome, is about to give us a story of how rejection can mess somebody's life, from a relative trying to sell her, quote unquote, to the devil's kingdom, to losing quite a number of marriages. How did she rebuild her life from these traumas? Kwa majina yangu naitwa Pastor Salome. Nimeokoka, Kristo ni Bwana, nahubiri na kanisa la Oasis of Faith and Righteousness Prophetic Ministry pale Luiro, ile inaitwa Matalu. Sasa nimekuja ili nieleza vizuri kuhusu ile testimony yangu ya upande mwingine. Na ile sababu ilifanya nitoke kwetu nyumbani, mimi si kutoka kwa ajili ya mambo ya uchawi na si kutoka kwa ajili ya mambo ya mapepo. Hakuna mahali hayo mambo yanaguzana na familia yetu. Hapana. Na nilikuwa naajiriwa kazi ya nyumba, sio nilipwe, kwa maana singejua kutumia pesa. Mimi nilikuwa naajiriwa kazi ya nyumba, nipewe chakula na mahali pa kulala. Na wacha niseme nimeteseka sana kwa maisha, lakini wacha niseme siku ya leo nimekuja kugundua sababu gani ilifanya Mungu akanipitishia kwa haya mambo yote. Kwa maana nisingelipitia yale niliyoyapitia kwetu, nitoke kwetu nikiwa mchanga, singekuwa naweza kuhandle yale mambo ambayo huwa ninayaweza siku ya leo. Nikiwa miaka 7 miaka 8 nilikuwa nalala tu kwa mwenye atanipea mahali nafasi ama mahali pa kulala huko nyumbani. Nilimpenda Mungu nilipokuwa mtoto mchanga, so nilikuwa mwombaji sana. Na nilikuwa namwamini Mungu kwa njia kuu. Na yeye alikuwa ananinenea kwa njia kuu. Lakini sikuwahi jua ni Mungu. Mimi nilikuwa najua kuna mtu ambaye huwa ananineneanga na kunielekeza vile nitafanya. So nikaanza pia kuenda kwa shosho mahali mamangu alikuwa amezaliwa, na kwa aunti yangu mwenye nilikuwa nimenunua after. Alikuwa ananipenda na alishikilia sana kwa ajili yangu. Nikienda kwa shosho sitaruhusiwa kukaa. Kuna watoto kazini zangu walikuwa naishi pale, nitaenda huko tena sitapata amani ya kukaa mahali pale. Ni maisha yalikuwa magumu sana. Kuna mahali ambao kunaitwa Wano, ni kwetu ile ng'ambo ingine. Gatundu bado. Gatundu. Kuna mama ambaye alinichukua na Mungu ambariki, ambaye alikuwa anaitwa Mama Waroiro. Kwa hiyo mama nilikaa sana kwake, nilikaa miaka nikifanya kazi kwake, ninalala kwake, nakula kwake. Nikiwa tu huko kwetu nyumbani ninazunguka. Sasa hiyo sijafungukiwa na mlango ya kukuja Nairobi, nikachukuliwa na msichana fulani, alikuwa bibi wa kazini yangu. Akaniambia kuna mahali ambapo amesikia kuna mama anataka mfanyikazi. Mimi nilipopelekwa kazi mahali pale, mahali sasa shida yangu ilipoanzia vizuri. Alipo nipeleka kazi mahali pale, nikachukuliwa, akaenda, nikaingishwa kwa nyumba, nikapata kuna meeting, kuna mkutano. Niliulizwa nasoma kanisa gani, nikawaambia mimi ni wa AIC. Wakaniambia kuanzia sasa juu nimeenda kwao itakuwa wa region yao. Hawakuniambia kanisa lao, wakaniambia region yao. It was on a Tuesday. So nikaambiwa wataprepare a kesha on Friday, niende nika dedicate mahali pale. Mimi nikakubali. Si nilikuwa nazunguka nikitafuta mahali nitajiwa kazi, na nimefurahia. Nimepata mahali nitakuwa nakula na ninalala. Haja yangu hata haikuwa pesa. Na nikaambiwa nitakuwa nalipwa mshahara wa 900 per month. Nikafurahia juu siku ilipwa 900. Kwenye nilikuwa nimetoka ndio niende huko nilipwe 9, nilikuwa nalipwa 300. Nilipoingia kupata wako kwa meeting, sasa nikaambiwa
itakuwa wao. Kasema ni sawa. Ilipofika saa 6 ya usiku, nikaambiwa kuna maombi yanaendelea, nikatolewa nje. Nikakaa saa 6, saa 7, saa 8, saa 9, nikarudishwa ndani. Hii time bado uko 8 years. Sasa hapa niko miaka imeendelea, niko kitu 12 na uko 12 na 13 years. Friday ikafika, sikupewa kazi. Sasa Wednesday jioni ikakuwa ni the same. Saa 6 tena nikatolewa nje Wednesday. Saa 9 nikarudishwa. Nalala naamka asubuhi. Hakuna kazi nitapewa. Sasa niko na shida, mbona wanipei kazi? Hii wakati umetolewa saa 6 mpaka saa 9 nje, unafanya nini? Nimekaa tu nje. Wanaomba. Kuna maombi inaendelea kwa ndani. Okay. Na sasa nangojea ifike Friday niende nikapokelewe kwa church. Thursday usiku nikatolewa. So unaona nilikuja Tuesday jioni. Wednesday, Thursday sijapewa kazi yoyote. Thursday usiku nikatoka. Vile natolewa saa 6. Na natolewa na wanaume 2 na ndio watakuja wanirudishe wakimalizia maombi. Kwani wanakubeba? Si sasa ile kunizidikisha. Naonyeshwa mahali nitakaa. Nikiwa nimesimama hapo, kukakuja msichana. Akaniita. Akaniuliza, Mugure, unafanya nini hapa? Nikamwambia ninangojea, kuna maombi wanafanya, kuna ibada wanafanya. Nimengojea wamalize ili niingie. Akaniuliza, unajua huko kwenye huko ni kwa nani? Nikamwambia ninajua ni kwa mama fulani, sitamtaja. Mama fulani na baba fulani. Akaniambia, akaniuliza ulikuja kufanya nini, kazi ya nyumba? Akaniambia hapana. Ujui hapa ulikuja ni kuuzwa, umeuzwa. Na hapa huko hawa ni wa sasa ule upande mwingine. Wanaabudu shetani. Na nikaambiwa unaenda kufanyiwa yenye umeambiwa unaenda kesho kupokelewa, usiende, unaenda kufanyiwa sacrifice. The funny thing, anaponiambia sifikiri nitoroke. Yani it's like ni kama wazo yangu ilikuwa imechukuliwa. But nasikia kila kitu ananiambia na sijaisahau hata leo. Akanionyesha nyumba ilikuwa hapo, akaniambia unaona ile nyumba, usiwahi ingia. Ukiingia kule hautawahi toka. Utakufa. Nikamwambia sijaingia, ilikuwa nimeambiwa nisiingie. Na akaenda. Masaa ikafika nikafujiwa, nikaenda nikalala. Nilipolala nikastuka, ilikuwa kitu kama saa 10 ama saa 11. Kuangalia nikapata wale wanaume wananipelekanga, moja ako hii side, mwingine ako hii side. Wakaniambia wameniwekea security. Kama umelala? Na nikaendelea na kulala. Nakumbuka nilikuwa nimeketi na ninakula miwa. Nilikuwa napenda kuiba sana. Naweza iba? Ile iba nilikuwa naiba. Mwathani wakwa njakanĩria tawa, nyumĩtwo thutha nĩ nduma nene. Nilipokuwa naiba, kukakuja mwanaume wa kwanza akaniuliza mama fulani yako wapi? Nikamwambia alienda kanisani, akaenda. Kukakuja wasichana 2 wakaniuliza mama fulani yako wapi? Nikamwambia kanisani, akaenda. Watatu akakuja, akaenda. Lakini wakipita sioni wameenda wapi, na sijiulizi wameenda wapi. Yani wakipita hivi wana disappear. Kwa nyumba ama kwa compound? Sasa nje kwa compound. Na sitasikia wakifungua geti waingie, na geti sasa ilikuwa karibu kama hapa kwa mlango. Geti sasa yenye ilikuwa ya nyumba. Kulikuwa na redio ilikuwa inaimba wimbo ya wandiga ndire wako ndeithia, wandekia ndire wako nyita. Nikasikia imenyamaza, nikaingia. Unasikia ndani redio inaimba na mimi niko nje naimba ile kigosho. Kusikia redio imenyamaza, ikiimba hiyo wimbo juu nilikuwa naipenda. So venye redio ilianza kuimba hiyo wimbo, mimi nilinyamaza nisikize ile song. Vile nianza kusikiza nikasikia imetulia. Nikaenda nikiguza redio inaimba, nikiachilia inanyamaza. Nikashika inaimba, nikaachilia inanyamaza. Sasa nikaanza kushindwa hii, mbona nikiguza inaimba? Nikaachana nayo. Nikarudi nje. Kulitoka katoto kalikuwa age hii. Katoto tu kadogo na hakakuwa na nguo na huku chini. Kakatoka kakilia, kakapita. Ile nyumba nilikuwa nimeambiwa nisiingie, kakasukuma mlango, kakaingia. Nikajiuliza huyo mtoto ametoka wapi? Nikasema hivi alikuwa amebaki kama amelala. Nikajiuliza mtoto analia, mwenyewe akikuja apate huyu mtoto analia na sijamchukua, nitasema kwa nini?
ameingia kwa ile nyumba, nilikuwa nimeambiwa nisiingie, amesukuma iko imefungwa, amesukuma mlango ameingia. Oh my God, nikaingia kwa ile nyumba, lakini kufika ndani nilipata venye ukiangalia kule uone mwisho, unaona mawingu ni kwa nyumba, lakini sioni mwisho ni wapi. Alafu kuna watu wengi huko ndani wako busy, wote ni wasichana, wote ni wasichana, wamevaa maguo za white na wako busy like wanatandika vitanda, yani kila mtu wako busy. Alafu wako na mavini za white ziko na, mimi nachukia disco light. Disco light. Oh my God. Hapa mtoto amesimama kwa kitanda, kitanda kubwa sana. Hapa hivyo kuna kabati ilikuwa mrefu sana. Hapa chini ya kabati kuna mtu. Huyo mtu hana miguu, hana mikono, hana shingo. Kwenda kuchukua ule mtoto ni mikono nusu ilikuja. Like tangible kwa mikono yako? Nikienda kuchukua mtoto, mikono sioni mwenyewe, ni mikono peke yake. Asante Mungu kwa maana huko iniacha. Nilipoona hivyo nikaanza kupiga duru. Okay, nilianza kuita Jesus. Najaribu kusema ji, inakataa kutoka. Ji. Wakati nilipomalizia Jesus, mimi niliona mlango na si yenye nilikuwa nimeingia nayo. Mimi niliona mlango imefunguka, mlango kubwa sana. Kujiangalia nilipata sikuwa na nguo na sikuwa najua sina. Nikatoka nje, nikachukua kashuka ilikuwa hapo. Kuna kashuka tulikuwa tunaitagwa waria kaburu, kalikuwa karaiti sana. Nikajifunga hivi, singeweza kuingia kwa nyumba kuchukua nguo zangu. Mimi nilitoka by the way na ile mtoto, nitoka na yeye. Mahali ukweli. Sasa sijui ama alikuwa mtoto wa ukweli. Mahali niliposimama hivi, mimi niliomba. Nilikaa kama nimerukwa na wazimu. Nikaomba. Mimi wacha nikuambie, I wish mwaweza jua mahali hii huduma imetoka. Nilipo wanaokibishana na huduma yangu wajue tu mahali ambapo imetoka na gharama nimelipa. Mungu akanisaidia. Niliposimama mahali nilikuwa naombea, wasichana nimeona ndani walikuwa wanatoka wananichubulia kwa mlango. Wananichekelea. Mimi kama sikukufa wakati huo juu ya kushtuka, Mungu aishi nami na nitamtumikia milele. Milele mpaka siku ya kulala kwangu. Wakanicheka. Wananicheka. Hivyo venye hivyo nachukia sana kusikia mtu nachukia kusikia mtu anacheka, kwanza mwanamke. Hiyo kicheko sasa. Yani wale wanachekanga ina hivyo loudly. Nachukia. Zilikuwa zinatoka zinanichubulia ati. Zinatoka. Ushaiwatch movie za Nigeria? Mimi siwezi watch. Okay, Mungu ameendelea na kuliponya. Saa hii at least naweza ongea hii story. Nilikuwa na uoga ingine, sikuwa naweza kuiongea cause singelala nikiongea juu ya uoga. Ikafika mahali sasa nikaweza kujistretch. Nikaweka yule mtoto chini. Nikatoka. Kumbe kutoka kwa hiyo nyumba kwenda kwa barabara. Sasa niko na kale kashuka sina nguo. Nikapatana na mzee, alikuwa mzee sana, amejaa zile anaendesha bike, mzee sana. Akasimama kwa barabara katikati. Akaniambia, come this side. Ikaenda akaniambia, come this side. Yani once nikagundua si mwanadamu. Mimi hata sijui nilikuwa natoa wapi ile ujuzi, ninasikia nilikuwa mdogo. Mimi nikamkemea. I swear ni Mungu alikuwa anapigana tu akiwa ndani yangu. Nikapita. Mimi nikaenda. Ile boma nilipata, nikaingia. Sasa ile boma nilikuwa natafuta. Nilikuwa najua kutoka kwa ile boma kwenda kwa aunti yangu. Mahali sasa ule alinipeleka iko, si mbali. Nilikaa siku 3. Sikuwahi ongea, sikuwahi kula na sikuwahi lala. Najaribu kuongea kwa maana pale nilistuka sana. So nikijaribu kuulizwa ni nini iliendelea, siwezi sema. Wakijaribu kunipea mahali pa kulala kwa sitting, kwa kiti, so walikuwa wanalala bibi na bwana, mimi naenda nalala na keti chini kwa kitanda yao pale kwa miguu. Juu sasa ya uoga. After 3 days niliweza sasa kuongea. Nikawaelezea kenye kiliendelea. Yule
aliyenipeleka kuulizwa kwa nini alinipeleka huko, na wanajua tu venye kuko. Huyo ni bibi ya kazini yako? Akasema sasa yeye ilikuwa pesa, haja yake ilikuwa pesa. Kwa hivyo bibi ya kazini yako alikupeleka akijua venye wako? Alinipeleka akijua venye wako. Ndi kunipeleka alikuwa analipwa. So alikuuza kwa hao mashetani? Sasa sijui ama aliniuza ama yeye kutafuta kuabua nipeleke alikuwa anapewa kitu. Najua kuna different ya kupewa kitu na kulipwa na kuuza. Umeelewa? So after 3 days ndio nikatoka huko nikazidikishwa. Nikaenda sasa juu singeweza kuenda kwetu home. Nilienda kwa mama mwingine alikuwa cheerleader wa kanisa nilikuwa nasoma ya IC Meiri. Juu yeye alikuwa ananipeanga mahali pa kulala na pa kukaa. Nikaenda kwake nikamwelezea kile nimepitia. Alinitoa hapo akaenda kwa chairman wa hiyo kanisa. Sasa na wazee wa kanisa. Nikaenda nikawaelezea kenye nimepitia na vile kumeenda na kwenye nilipelekwa. Alilia sana na wakaniombea sana. Wakanipeleka home. Kwa mamako sasa mtoka? Wakaenda sasa wakamweleza kama Mungu ameokoa mtoto wako pale. Sasa wakamuongelesha kama mzazi. Wakaniacha. Ilikuwa ngumu. Sitaelezea venye kulienda. Nikatoka tena. Waliniacha saa 2. Itoka kitu saa 5 ya usiku. Nikaenda kuomba mahali pa kulala. Nilipoenda ndio nikapata job. Kumbe zile vitu zimenifuata. Hizo mapepo za huko kwenye ulikuwa? Mimi wacha nikuambie. Asante Mungu alinipigania. Kwa maana nilitamani kukufa. Ikifika usiku. Tulikuwa tunalala na yule mtoto wa niliajiriwa kwa ajili yake mtoto wa msichana wa hiyo boma. Mimi tukilala nasikia ni kama ni paka 10 zinapigana. Vile paka huwa zinalianga zikipigana. Zinalia chini ya kitanda. Zinakula zinatoa sauti mbaya. Zinapigana rubu chini ya kitanda. Napiga duru. Mama akikuja hata atafute huko kote hatapata. Akaniambia hakuna. Tukalala tena na mtoto. Kujifunika tena zikaanzia. Siku 3 zile paka sasa zikanisumbua. Zikawa ni hivyo. Nikaogopa sana. Zilikuwa zinanitorment sana by the way. Tangu nitoke huko. Majini zilinitorment sana. Vile nilifanya kwa huyu mama nikasikia nimelemewa sasa na yani hata naanguka naumwa kabisa na joints. Nikatoka job kwake. Nikatafuta job kwa hoteli nikapata. Nikiwa sasa pale kwa hoteli Kayole pale Soweto kuna kijana nilijuana na yeye. Na ananiambia anataka kunioa. Lakini sasa wakati ule singempeleka home. Wakati hiyo time nilikuwa kunoma. Nikampeleka kwa pastor. But nakumbuka pastor akaenda akaniambia niwachane na huyu kijana nijue ananidanganya hajaokoka ameokoka ili aniwin. But nikajua wewe pastor hujui kenye unaniambia. Kijua yale ninayoyapitia juu hii nilikuwa nimeishi kuficha shida yangu. Ikaenda hivyo to make a long story short tukaoana na ule kijana. Mwaka mmoja nikapata mtoto. Nilikuwa na stress sana sababu ya relationship yangu na mom. Nilikuwa napenda. In fact even today mimi sidhani kuna kitu sijaifanya ili our relationship ikiwe strong. So nilikuwa nasumbuka sana nikiwa sasa kwa ile ndoa. Kuna mtu ambaye ni wa karibu sana nami nilimchukua. Nikaja kuishi naye. Nilikuwa nagojeka sana sasa sababu ya relationship yangu na mom. Sasa hiyo sikuwa naongea. Nikiwa hosi nikaota mara 3. Huyu mtu wako na urafiki na mume wangu. Nilikuwa na kwa maono nilikuwa naona wanashiriki ngono. Nikauliza yule kijana kaniambia unajua nakupenda so iwezi kuwa namna hii. Sasa sasa ilikuwa mara ya 3. Niliota ile ndoto kumbe naota wakiendelea. Nakumbuka ilikuwa tarehe 15 mwezi wa 5 2005. Nikatoka nikafungua mlango polepole ya bedroom. Bahati mbaya wakasikia sauti ya mlango. Nilikutana naye akitoka kwake kwa ule msichana. So venye niliona nikawauliza umeona unifanyie tu hivi? Msichana ndiye alijibu ati kama ulishindwa na kumtolea nguo aliona mimi nimeweza. Sasa ananiambia mambo ya nguo ya ndani nimeweza. Nikatoka hapo baada ya kutoka hapo mimi nilienda children's home na nilifika hivi children's home kwa maana nilitoka pale nikiwa sina mbele sina nyuma na nimetoka na mtoto wangu na sisaidiwi na nimeteseka sana. Nikiwa kwa barabara natembea
Kayole, sijakula, mtoto hajakula, yani nilikuwa vibaya. Nikakutana na mama ambaye ako na children's home Kayole, inaitwa By Grace Children's Home. Anaitwa Salome Wambui. Sikuwahi mjua mbeleni na sikuwahi jua ile shule. Nikakutana na yeye kwa barabara, akaniambia niguze hapa, akaniangalia akaniambia niguze. Alinita Kairetu kwa maana nilikuwa mdogo sana. Akaniambia niguze uso wangu, kaniuliza unasikia nini? Hakuna. Akaniambia mimi nikikuangalia, nimeona umeandikwa kwa uso wako, the rejected stone became the cornerstone. Akaniambia ukiona mtu ameandikwa hivi na Mungu, akona historia. Akaniambia tukae chini, tukakalia, mawe ilikuwa hapo. Hata si mimi nilimwambia, Mungu akamwambia historia yangu yote. Akalia sana na akaniambia kuanzia leo nimekuwa mamako na uhisi uko na mama na hutakula shida tena. Kanichukua na akachukua mtoto. Sasa tukaenda children's home. Nilipoenda pale, akaniambia Mungu amemwambia mimi ni mtumishi wake, so sitakaa pale. Ndio akanirentia nyumba, kanyumba hapo kazuri sana ka single room. Akanipea ka mattress tu ya huko shule na blanketi, so nikawa ninalala chini. Nikakaa pale na nilipia nyumba. Mi kazi yangu ilikuwa ni mlima, kazi yangu ilikuwa ni maombi, niliishi Katoloni Prayer Center. Nikiwa tu pale, nikaona maisha yamekuwa magumu. Hapo ndio nikaamua kwenda nichukue mtoto wangu tujitoe uhai. Nikaenda nikanunua latirati mbili, nikakuja nikapea mtoto ya kwanza, kwa maana nilikuwa nataka nihakikishe amekufa, asiteseke vile nimeteseka, kwa maana nilikuwa najiuliza kama mimi nimekataliwa na huyu si damu yao kabisa, yeye watamkubali aje? So nitahakikisha amekufa kisha mimi nijue. Mimi nikapea mtoto latirati ya kwanza, hakuna kitu inafanyika. Akanipea wasiwasi, ninamfuata nione akianguka akufe ndio na mimi nikunywe yangu bill. Oh God. Akakaa, wakati nilipoona 1 hour imeisha, nikarudi sasa tena kwa ile duka, ile chemist nilikuwa nimenunua latirati. Nikanunua ingine na akaniuliza, kwani alinunua latirati mingi aje? Nikamwambia kwangu kuna panya zenye nilibeba 2 hazikutosha. Saa nimempea moja, imebaki moja, so sitaki kumpea hii moja isiishe kama mimi sina yangu nikose. Vile nilirudi nikapea mtoto wangu latirati ya pili na ninahakikisha amekufa ndio nikunywe yangu. Wakati nilipompea ya pili, mimi nilianguka, sikuwa nimekunywa yangu. Mimi sijui ni nini iliniangusha, sijui kuiendelea aje, but sikukunywa yangu na sijui nilikaa muda gani. Nilipoamka nilipata I'm speaking in tongues. Nilipoamka nikapata mtoto wangu nikapata mtoto wangu ametapika na ako tu huko juu, kalikuwa kadogo, kalikuwa na 2.5. Nikachukua, wakati nilipoamka nikapata mtoto hajakufa na mimi niko tu sawa, lakini sikuwa nimekunywa. Nikamhesabia, nikamwambia kama umeishi kuniokoa na tena leo nimetaka kujitoa uhai na mtoto wangu kisha umekataa, hii inaonyesha uko na mpango na maisha yangu. Nikaapa na nikamwambia sitawahi jaribu tena suicidal, and by the way since then sikuwahi jaribu tena. Nikabeba mtoto wangu nikaenda sasa children's home, nikakaa for 3 days. Sikuambia mom kenye nimefanya, nilimwambia baada ya kukaa sana, kwa maana mtoto hakupewa hata maji, hakuna kitu nilipea huyo mtoto. Kale kasichana kangu mnanionanga nako, hakuna kitu nilimpea, lakini Mungu alimuokoa. After nikakaa kwa wokovu, nikakaa after 8 years ndio nikakutana na mzee sasa, lakini nilikuwa nimegojea, kwa maana sasa hii harusi nilikuja kufanya, nilikuwa naota nikiwa kwa ile ndoa ya kwanza, na hata naambia huyo mzee, kwa nini naota nikifanya harusi na pastor na tuko na wewe? Na niambia mimi utakuja kuniacha siku moja na uende ukaolewe. Juu sikuwa natarajia nitaenda. Sasa ile mwaka ya kwanza niko na mimba ndio nilikuwa naota. So hata saa hii venye maono ilikuja nikaambiwa nitoke niende, nilimwambia but tuliassume tu ni ndoto. Sasa na mimi kama alikuja akaniambia anataka kunioa, nilimwambia si mimi nastahili kuolewa na mchungaji, na nikamwambia niko na alama sana. Nikamwambia mimi I have a very bad history, I have a very bad testimony. Akaniambia testimony yako naijua, so nakujua.
Nikamuuliza, na you sure ni mimi unataka? Utaniweza? Akaniambia nitakuchukua na nitasimama nawe na nitakusaidia kupona. Wacha niseme yeye alijaribu. Aliplay part kubwa sana kwa kupona kwangu. Alinielewa. Lakini after 8 years, after 7 years, tulipitia mambo ambayo yalikuwa magumu sana, kwa maana tulilose mtoto na wa mom masaidi yake mother-in-law pamoja after few months. Sasa sijuagi ama yeye aliwezekea mahali pale, lakini kuna mtu alikuja akaniambia, na akaniambia nikiona mume wangu amebadilika, mimi nisibadilike, niombe sana, kwa maana kuna kitu amefanyiwa, na ile kitu ambao amefanyiwa ambao sitasema ni nani, na sitasema aliniambia ni wapi hiyo jambo imefanyikia. Akaniambia kuna jambo limefanyika na imesemekana mtaachana. Pia mimi I was so down juu ya kuruhusu mtoto na kuruhusu mother-in-law, cause nilikuwa nampenda sana, juu vile alijua historia yangu, instead anichukie, anichukua kama mtoto wake. Kwa hivyo kuruhusu mom na kuruhusu mtoto, nilikuwa nime after dad, na yeye dad alikuwa amekufa. In fact in 1 year niliruhusu mtoto na daddy, after some few months nikaruhusu mother-in-law. So wale ambao walikuwa wanaona mimi ni wa maana kwa maisha yao, ikawa wameniacha. So I was so down. Hata kama nilikuwa mke wa mchungaji, I was so down. Hiyo time ndio tungelihitaji mtu ambao ni wa kutushikilia sana. Kwa hivyo wacha niseme adui ama shetani alichukua nafasi wakati ule ambao tulikuwa so down, na hapo ndio ndoa iliishia. Kwa tuliulizana tu mambo ya ministry. Mambo ya ministry. Mlikuwa na kanisa? Tulikuwa na kanisa. Tuliulizana mambo ya ministry. So siwezi sema tulipigana. Hatukuipigana, tuliishi maisha mema sana. Kwa hiyo miaka 6, tulikuwa almost 7 years, tulikaa vizuri. Okay, tulikuwa tunapitia challenges, tunakosana tu kama kawaida kama wanadamu, lakini hatukuipitia ile hali tunaweza sema tulikuwa tunapigana. Ni ile tu makosa ya kawaida, but tulikuwa tunakaa na amani, tukaachana hivyo. So after that ndio nikakaa. Mungu akanibariki, kanibadilishia maisha, nikapata uwanja, nikaweza kununua shamba ya kanisa, nikajenga bla bla. Baada ya kumaliza hayo, nikaona ni gumu sana kuhubiri bila ndoa. So nikaomba Mungu, nikamwambia nibariki na ndoa. So hii ni ndoa ya ngapi? Ya tatu. Naona nikamwambia Mungu, naamini hiki ni kisima cha 3. Na hakuna mtu atayeweza kufanya nini? Kuzika ile kizima. Kwa maana hakuna ile ndoa ambao nilimaliza kwa ajili ya dhambi zangu ama makosa yangu. Hata mimi siwezi. Unaona, ya kwanza imechukuliwa, ya pili imeenda hivyo, hii ni ndoa ya 3. In fact nilikuwa na uoga wa kumpeleka na huko kuenda nilikuwa na uoga ya kufanya harusi, sababu nilipokuwa nafanya harusi kuna nyugu nilipewa ambao sijui nilipewa upande wa kwetu ama nilipewa upande wa in-laws. Na ile nyugu ambao tulipewa kuna vitu tulipata ndani. Lakini sasa sisi hatukuijua zile vitu tumepata ndani hazikuwa zinastahili, it's like a witchcraft. Na hatujui nyugu ilitoka wapi, juu tulipewa nyugu pande zote mbili. Nikapata reso ndani, tukapata tumefugiwa handkerchief zimefugwa zimewekwa ndani, tukapata cucumber 3 zimeozea ndani na zinatoa vidudu. Siwezi kumbuka ni nini nyingine tulipata ndani ya ile chungu. So nilikuwa naogopa mpaka hii ndoa nilikuwa nimesema nisipewe. Pande zote nilikataa. Upande wa kina kijana, upande wetu nikawaambia sitaki kupewa chochote. Mpaka udhoni nilikuwa naogopa. Naogopa ni vile niliona nikiambia mom tufanye tu udhoni ya familia tu itaonekana ikiwa fane. Nilikuwa naogopa kuitaniwa udhoni. But ilibidi tuite sasa udhoni tu lazima mwili ingekuwa pale. Lakini kuna mambo mama alikuwa ananieleza. Kuna mambo iliendelea by the way mabaya. Na mama alikuwa ananipigia simu na ananiambia kunaenda hivi. Hata mimi naogopa. Mimi nikamwambia mama usijali. Mungu ako pamoja na nami. Mamangu sasa. Kuna mambo ambayo iliendelea niruhusu nisiyaseme.
ilikuwa inaendelea baada ya hii baada ya hii sasa hii uthoni yenye tulifanya Tuesday, alikuwa anatupigia na anatuelezea pia yeye alikuwa na uoga kama mzazi wangu ya mambo inaendelea, so alikuwa anatupigia mimi na bwanangu, anatuambia hata mimi hii inanipea wasiwasi. Sasa mamangu na mimi namwambia tuko tu sawa, yani kuna mambo haikuendelea vizuri. Tukamaliza tukafanya wedding. Baada ya kufanya wedding, mimi niliona baada ya kupeleka rurashio after 1 week, niliona kama kijana ni kama amebadilishwa. It's like he no longer the guy you fell in love. Najua lakini nikasema hapana, siwezi shindwa na yeye. Nikamwambia ajihisi, niko nimemwambia from the word, nikamwambia mimi jua napitiaga vita kali sana, lazima ukuwe mtu ambaye amejihisi kwa wokovu na uzingatie utakatifu sana. Kama mtu ambaye amejichanganya, kama ujielewi, ujue hautatoboa kwa vita zangu, hautatoboa. It's either tuachane ama ndio ikosa kufanya nini hata kufanyika. Mimi tulipoingia alichange, akawa mtu wa makelele, ni mzuri, yani ni mtu mzuri. Unaona wale wanaume wazuri after harusi, after 1 week tulianzia, huyu ameanza makelele. Mimi napigia mamake namwambia mimi sioni kama ni, ananiambia umeokoka sana, you are so spiritual. Akaanza hivyo, you are so spiritual. Mimi nikakumbuka uchungu ambao nimepitia, nilivunjika moyo papo hapo. Alikuwa mwanaume mzuri, he was so loving, he was so caring. Yani alikuwa ni mzuri, he's the best, by the way, he's the best. But sasa kwa utumishi, kwa wokovu na utumishi atupelekani, tuko mbali sana. Tuko mbali sana. Juu instead yeye atake kunifuata, anataka mimi nishuke chini, sasa nikuwe kama yeye. And then from there nikaanza kuona mashida nikiwa after tulifanya wedding. Okay, lakini hiyo nilikuja kujua ukweli okay, ni ndugu yangu. Sitasema ni ndugu yangu sababu ni shetani alimtumia angetaka kunifanyia hii mambo yote ambayo alinifanyia nikiwa dada yake, na ndio maana amekuja kuomba msamaha baadaye. So shetani alitafuta tu mtu wa kutumia, alitafuta tu bin yule atakayetumia, kwa maana alidhani sasa huyu ndiye atakayefanya ni mlaani Mungu. Lakini nimepata nguvu zaidi, alimtumia tu akawa ni yeye to betray. Kulikuwa na kesi ya pesa zilikuwa sijui za chama sijui nini, sako ikaaguka. Ilikuwa ni mambo, ilikuwa na bwanangu alikuwa chairman wao, ikaaguka, wakamstaki, akashikwa for 4 months, akashinda kesi. Yani hiyo mambo ikaisha. Hiyo ni before harusi. Sasa huko ni 2021 ndio takawa tujuani, na hiyo mambo ikaisha na ikawa pesa hatalipa. Sasa baadaye hapa tumerashia, ndio huyu brother yangu ameenda akajua wanajuana na wale. So yeye akawaelezea mpaka venye wataenda kwetu nyumbani. Instead hata akuje anipate aniambie kuko ABC, mimi hakuwa iniambia anything. Alituma watu kwa mamangu, so mamangu ndiye aliniambia kunaendelea ABCD. Mimi nikakuja nikamwambia sasa mpenzi wangu nataka uniambie ukweli. Akaniambia ukweli, akaniambia ilikuwa ABCD, sako iliisha, pesa zikapotea. Ilikuwa deni ya 200,000. Nikamwambia hizi tumepewa na watu za harusi, kwa maana watu walitupea kabisa, hizo tutalipa. Tukalipa, nikalipa 200,000. Kukakaa tena kuna mwingine kujitokeza watu 3 sasa akona deni yao. No, sasa huyu na wengine 2 wanasema akona deni yao. Mwingine nikamlipa 40,000 na zile pesa tu si zangu, na zile pesa tu nikamlipa. Mimi nikamwambia hapana, hii mambo sasa. Nikaona mambo yamekuwa magumu kwangu, nikaanza kumwambia mimi sitaweza. Yani nikachafuka roho sana, nikachafuka kabisa. Nikahisi nitaweza kuendelea na ndoa, sitahisi kumpenda tena, sitaweza. Yani nikajua kuna mambo alikuwa ananidanganya, nikamchukia. Ujaiona kitu baya kama moyo ambao already ushaumia. Na mimi nasemaga hivi, ujarini kuambie kitu yoyote ambao unaonanga itaingia katikati yangu na Mungu, nikijua mahali ambapo ameniokoa. Kwa maana wakati nilipokuwa natomentiwa na zile mashetani, kama Mungu hangeliniokoa, I'm sure ningekufa.
na kusudi la shetani ambao sijaijua hadi wa leo, nani alikuwa mwanzilishi wa haya mambo na ni nini ilikuwa inaendelea, bali kenye najua ni kuwa Mungu aliniokoa na alinipea ushindi. So nimekueleza venye ndoa yangu ya kwanza iliisha, ya pili vile iliisha. Sasa na hii hata sihesabu kama ni ndoa ya kwanza ilikuwa ya miaka 2 na ilikuwa ya miaka 2 and some few months haikufika miaka 2 na nusu. So ya pili ndio nikakaa nayo 6 years, tukikuingia mwaka wa 7 ndio ikaisha. Sasa hiyo ya tatu ni hii ikawa 1 month. So mimi ikawa okay, ameomba msamaha, amenipromise mambo mingi, lakini ninahisi sitaweza kwa ajili ya huduma, kwa ajili ya maisha yangu, kwa ajili ya ninahisi sitaweza. Si ati ni mbaya, na nitamwambia hivyo hapa mbele ya yenu na mbele ya kamera. Nimwambie Peter, sio ati wewe ni mbaya, you are the best husband ever, you are so caring, you are love. Ni wale watu wanajua kupenda, lakini kwa ajili ya huduma na kazi ya Mungu ninahisi ya kwamba sitaweza. Nimekusamehea kwa yale yote aliyofanya, kwa maana wakati aliona kabisa nimechange na nimeambia mamake sitaweza kuendelea na hii ndoa, na mamake he's the best mother-in-law, she was very supportive to me, na kanionyesha upendo mwingi sana wakiwa na shushu yake. Ile familia ijua bado ninawapenda na ninajua wamekuwa na ombi sana nirudi kwa ile boma, lakini ninahisi kabisa sitaweza kuendelea, kwa maana wakati aliona mambo yameharibika aliacha. Usiku moja aliacha. Mimi sijui alitupea dawa gani, kwa maana mimi alifanya kila kitu kwa nyumba, akachukua pesa ilikuwa ya school fees kwa simu yangu ya mtoto, akajiwekea yote, akaenda nayo. So akanichukua zile pesa, akaenda nazo na simu, akaenda nazo. So kuna mambo alifanya ambayo hayatafanya sitaweza kumtrust tena forever, sitawaiweza. Lakini wacha nikuambie, ikiwa Mungu ataonelea ni vyema, maybe ni mimi nijiongoza katika ile ndoa, kwa maana mimi isipokuwa ndoa ya kwanza niliingia kazi sijaomba na nikawa na uoga sana. Ndoa ya pili mimi nilienda kuomba Katoro, ndiye niambia Mungu nipe answer, akanipa answer niingie. Kwa hivyo nilikuwa namwambia, kwa nini umefanya ndoa yangu imeisha, unanipea ruhusa ya kuingia katika ile ndoa? Mimi hii ya tatu hata niliambia wana, nimekuwa nikiuliza Mungu, mbona Mungu ulininyamazia? Hakunipea go ahead na hakuniambia anything. So mimi mwenyewe nikaamua acha niingie kwa ndoa ili niweze kuhubiri ile. Okay, wacha nikwambia, kuna kitu gumu kama kuhubiri ukiwa single, ukiwa mwanamke. Yani kazi ni kufikiriwa vibaya, kazi ni yani hiyo picha ndio nilikuwa nataka kuondoa, kwa maana kama kuna kitu mimi huwa ninaamini, siwezi enda nifanye mambo yanafanya na huko kisha niende nisimame kwa madhabahu, kwa maana Mungu ananiona, na uhusiano wangu na Mungu huwa naulida sana, kwa maana najuaga mimi nikiachana na Mungu hata sio siku 2 kwa siku moja, mimi shetani atanimaliza tu. Kwa hivyo huwa ninalida sana uhusiano wangu na Mungu, njia zangu na mienendo yangu. Kisha nimeteseka sana kwa maisha, siwezi imagine nitakuja kukosa uhai wa milele. Kwa hivyo ndoa yangu ya tatu iliisha namna hiyo. So for now I'm all alone, na nina furaha, nina amani ya Bwana. Amenipigania vita, hata ingawa haikuwa rahisi. Mimi Roho wa Mungu alinisaidia, kwa maana nimekuwa nikipeana ujumbe za nchi. Nikaambiwa kuna mambo ambayo ninatafutiwa ili ninyamazishwe, niwache kufanya nini? Kupeana hizi ujumbe. Nikaambiwa nisimame imara, Mungu atanipigania. Nikaandika nikasema, kwanza ilikuwa I was joking, nikasema bloggers, YouTubers, reporters, kaeni ready na kamera zenyu vizuri, kwa maana I'm going to trade very soon. Na nikaandika, but I don't know what is cooking, but what I can feel there is something that the enemy is cooking. Sikuwa najua ni nini, but niliambiwa ninatayarishwa kufanya nini? Kuanikwa katika mitambo. So nikajoke tu badala ya kuomba, nikaambiwa nitafanya nini? Mambo ya hiyo vita yangu imeendelea,
nilikuwa nimenenewa for 3 years kuanikwa. Na kama kuna kitu nimeishi kuchunga na kulinda, mimi siwahi fanya kitu ambayo itafanya Mungu wangu akalaaniwe, akachukiwe, akatusiwe, hiyo yote. So nilikuwa namwambia Mungu, hata baada ya kulinda mienendo yangu, kunena kwangu, yani mambo yangu yote nimeishi kuchunga sana, nisikosane nawe, usiniachilie kwa mambo kama haya. Kumbe uliamua lazima nipitie kwenye hili jambo ili nikuwe at least strong. Na shetani akajua kupitia mzazi, kwa maana hiyo bado inaniuma, kuambiwa nilitusi mzazi, kuambiwa sijui nilisema amefanya, yani nilifremiwa na mzazi kitu yenye sikuwahi. Yani me I love my mom, nikipata amejikunia labda nimuoshe, nifue zile maguo nifanye. Sasa ilikuwa inasemekana sijui ati nimesema alikunia kwa choo zangu, sijui akafanya bla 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 bla, I don't know. Nimemuita mchawi, nikimpata akiroga nitamvalisha nguo na nimkanye, nimkemee. Unaona, sitaficha kwa maana siwezi ficha Mungu, nitamkemea lakini nimvalishe nguo na nimfiche watu wasimuone. Unaona, nimwachie Mungu amuulize. So hiyo picha ambayo iliwekwa kwa mawazo ya watu, it's like I hate my mom. Kama mimi najuanga ni jukumu langu kulisha mamangu, kwa maana babangu aliniachia, alikuwa ameniachia mamangu, my sister mwingine and my brother. Lakini hao kama huyo sister wangu pia yeye amenieuka, nilienda nikamwambia baba, mahali uko najua maybe roho yako in your spirit inaona, kwa maana impaki alikuwa amenitokezea kwa ndoto kemi yenye hiyo vita ilikuwa imeendelea, na akaniambia amekasirika, lakini nilimkemea kwa maana hafai kunitokezea akiwa amekufa, na akaniambia anaona kila kitu inayoendelea na ako na uchungu sana. So nikamwambia, nikasema kama venye ulinitokezea, if your roho yako inaona, mimi ujua nimenawa, dadangu mwenye uliniachia unaona venye ameninukia, bradangu mwenye uliniachia, lakini huyo ananga shida na mimi, kwa maana hata wakati huo alikuwa anakuja tu ananiambia nitabirie, I know you as my prophet. Wakati mnapigana online anakuambia mtabirie? Yes, huyo bradangu ananiambia mimi hakuna kitu shai nitabiria ikakosa kutimia, kwa maana kuna mambo nilikuwa nimemwambia atitastia mimi hata sikuwa nakumbuka. Kwanza hata alinikumbusha ilimtabiria tukiwa wapi, tukienda mataga ya bwana ya sister yangu, ilimtabiria lakini sasa yametimia. Akaniambia hata wakupiga hata wafanya nini, mimi I know you as my prophet. So yeye hayuko kwa, sijui ni wapi nitakuja kumshikilia, sijui ni wapi nitakuja kumsaidia, lakini babangu aliniachia yeye na dadangu mwingine. Sasa huyo dadangu nimekuwa nimembeba sana, but for now venye kumeendelea nikasema Mungu na babangu niruhusu nifanya nini, sichani nawe mikono, lakini mamangu siwezi mweka chini. Lakini kama kitu yenye ilikuwa inasemekana, mimi sijui nani alinipakia mavi kwa choo, niliyapata though kwa maana mimi niko na roho chafu sikuingia. So sistangu mwenye alikuwa naishi naye kwangu ndiye aliniambia mavi imepakwa kwa choo yote bra bra bra. So sijui ama alindanganya ilikuwa imepakwa kwa choo yote ama ilikuwa namna gani. Nikamuuliza nani alifanya hivyo, akaniambia ni yeye alikuwa ni mama alikuwa wapi kwa choo. So sijui sistangu ndiye alisema. Actually mambo mingi ni yeye alikuwa anakuja ananiambia, na lazima nimuamini sababu ni dadangu, nilikuwa naona ichaki hawezi nidanganya. Kwa hivyo mimi hiyo mambo yote ilikuwa inasemekana sikuwa nayo, na ndio maana Mungu amefanya ndugu yangu aje amniombe msamaha, kwa maana despite all niko na mafuta. So kuniwekelea maneno kuniframe hiyo mambo yote ambayo sikuwa in fact hata siwezi, si hata mamangu siwezi, hata whoever. Mimi huwa ninaenda na wachukua watu huku Mathare wako hivyo wamejikunia, wako na damu, wako na nini, na wapeleka hospitali, yani uko wananijuga kama mama yao. Nitawachukua nitawaweka kwa gari yangu, mtu akiwa na hiyo mavi akinuka akifanya nini, nimpeleke hospitali atibiwe afanye, kwa maana hiyo ndio roho yangu. As long as Mungu ameniwekelea mzigo, sijaisikia ya kwamba sitasaidia, kwa maana mtu ni mmoja, kwa maana najua kutenda wema ndio ile tu jambo ambalo linaweza muuza Mungu wakati mwingi nikiwa katika shida. Kwa hivyo siwezi tenda wengine mema wenye wako nje, lakini mamangu hata kama
alinichapa. Hata kama alinitreat na ile njia aliyonitreat nayo. Alinibeba, miezi yenye alinibeba, ananiambiaga nilitoka na miezi 7. Sijui whether alininyonyesha ama hakunionyesha, whether alifanya nini, lakini la muhimu ni kuwa alinibeba yeye, isingelikuwa ni yeye. Alinipea nafasi ya kukaa katika matumbo yake. Kwa hiyo miezi nikakuwa mwanadamu vile nilivyo leo. Mungu akatia uhai, singelikuwa. So mamangu hata anifanyie nini, hata aniroge kama ni mchawi, kama venye wanasema, ni mama yangu. Na siwezi mchukia, siwezi mdharau, na sitawahi. I had never and I will never. Okay. Nampenda. Kwa mtu mwenye anatazama, anaweza shangaa, we ni prophetess mwenye uko na uwezo wa kutabiri ama kuona mambo yenye yatakuja kufanyika. Ukiingia hii ndoa ya mwisho, haukuonyeshwa pengine huyu mtu matendo yake kweli yako aje ndio ifikie mpaka akuibie, muachane, haukuona? Okay, wacha nikwambie, maandiko husema Mungu huwa anafurahisha yule anayetaka kumfurahisha na anabariki yule anayetaka kumbariki. Wacha nikwambie, kama singeingia kwenye hii ndoa, hii vita yote nimepitia singelipitia. Na kama Mungu alikuwa ameamua lazima ningelipitia katika hii ndoa, maybe hata wale niko na wachungaji ambao huwa wananenewa na Mungu. Hakuna, kwanza nikiingia kwa hii ndoa ya miaka 6, huyo mchungaji ndiye aliniletea kabla huyu mwanaume akuje, ni yeye baba watoto wangu akuje, ni yeye aliniletea hadi jina, mpaka jina lake ngakuja akaniletea. Hakuna mtu aliambiwa, mpaka nilikuwa nawaambia wanisaidie kuomba. Hakuna mtu alionyeshwa hata shida yoyote. So Mungu alinificha. Pastor, mtu anasikiza hii story, ataona venye kuna vitu zinafanyika kwa familia. Ni kama, wacha tuziite venye iko quote on quote misfortunes. Pengine uko kwa kijiji huwa mna face stigma kutoka kwa watu wengine, wanasema ile ndo ile, unajua kwa kijiji tunasikianga ile ndo familia watu kufa, ile ndo familia watu waachwa, ile ndo familia watu fanyika. Je, unapitia vitu kama hiyo? Okay, like vitu gani umeona kama zina happen kwa kama tuseme hizi vita za family sana sana, alafu saa venye una lose marriages. Okay, unajua isipokuwa ni vile bradhangu amefanya familia yetu ionekane it's like kuna mambo ambayo huwa inaendelea. Imagine hakuna, okay, hakuna atile mambo tunaweza sema ina happen, hakuna. Yani ni bradhangu, shetani ametumia hiyo nafasi kufanya familia yetu inaonekane it's like inakuwaga na vita. Mimi hata hakukuwa na vita kwenye ile familia. Hata hiyo siku kama unaweza sikia kwa ile video ya akiapologize, tulikuwa tumeongea. Tulikuwa tu sawa. Kwa maana kama wakati wa uzoni yangu, tulikuwa wote, tulikuwa tu sawa. Wakati wa harusi, kwanza watoto wa sister zangu wote, ni mimi niliwabaia nguo. Nikawambia as your auntie, ni mimi nitawabaia nguo za kusimamia harusi yangu. Nikabaia tusichana, ndio yote ambaye akona kasichana, tusichana tudogo. Niliwabaia wote, sister zangu nilibaia watoto wao wote. So, hakukuwa tina vita, yani hakuna hivo. Ni hiyo vita ya bradhangu imefanya kuonekana it's like, kwa maana yeye ndiye alienda akaambia mamangu aingie mitaboni na vyenye atasema. Unaona, so I know mamangu hata mahali yako she must be amekuwa akiregret. Unaona, amekuwa akiregret. Dada zangu kuna mwenye alinitumia message, utaona hapa, akaniambia mimi afadhali niende nikakuwe chokora, although baadaye aliingia mitaboni, lakini kwa maana brother yetu anasema yule ambaye hataingia kwa mitaboni analeta watu huku, na mwenye hataingia kuongea ubaya wangu atafukuzwa. Unaona, so akafanya watu wote wao wameingia mitaboni. Sikuitaka ijulikane nani alijipata na bwanangu, sikuitaka ijulikane nani alikuwa lakini sasa akafanya mambo hakukuwa ikuwa na vita. Wewe kama mama sahi, naona uko na msichana mrembo sana, na najua hizo vita zishaisha, lakini kuna ile machungu ulipitia kwa mkono ya mamako. Wewe kama mzazi, nini unafanya tofauti usije ukapitishia mtoto wako kwa ile njia? Okay,
kuna mambo mingi sana ambao huwa unaona ile mambo yote ambao nilipitia katika kulelewa kwangu ama katika uchanga wangu, ile ambao iliacha kilema ndani yangu ama iliacha ile wazaita trauma trauma, huwa ninajaribu sana mtoto wangu asipitie. Kuna maneno nilikuwa naambiwa ambao imenitia uchungu tangu nikiwa mdogo mpaka wakati nilipookoka na nikawa mchungaji. I have now 2 years since I became a pastor. Sasa pastor wa Oasis. So hizi miaka 2 kuna mambo ambayo nimeng'ang'ana, kwa maana wakati nilipokuwa pastor's wife na sasa niko pastor, I'm different. So kuna mambo ambao siwezi hubiri nikiwa nayo, kuna mambo siwezi kuwa mzazi wa roho nikiwa nayo. Lazima nifundishe kusamehe kwa maana nimesamehe. Lazima nifundishe utakatifu, lazima nifundishe, yani kuna ile mambo ambayo siwezi kuwa nayo, kwa maana umati huo wanagawa ile iliyo ndani yako. Ile roho iliyo nayo wakati ambapo nimeinua, hiyo ndio wale watu wanagawa. Kwa hivyo ile mambo yote niliyoyapitia pale, huwa ninachunga sana mtoto wangu asiwahi apitie. Asikose kenye nilikosa, asikose ile upendo ambao nilikosa, asikose ile haki ambao mimi niliyoikosa wakati ule. And that's why unaonanga, najua watu wamekuwa wakienda mitaboni, msichana wangu wananifaitia sana, kwa maana tunapendana sana na watoto wangu, na nataka kuhakikisha hakutapatikana gap kama ile iliyopatikana kati yangu na mzazi na mamangu. Kwa watu wenye wamekuwa kikufuatilia ama wenye wamekuwa your followers, we could see that the recent person that you were married to alikuwa very close to your children. Sasa how did you break the news that watoto wangu kutoka leo hatakuwa na huyu mtu, na imeaffect aje watoto wako? Wacha nikwambie kitu, watoto wangu walikuwa wamependa huyo sana, ama stepfather sana before we got married. Kwa maana alikuwa amewaonyesha ile fatherly love, alikuwa amewaonyesha kenye walikuwa wamekosa. By the way, unasikia ile inasemangwa ati pretenders are worse than murderers. Wakampenda sana. Hata mimi actually, kama kuna sababu ilifanya sana nimwelekee, ni church na watoto wangu wapate ile fatherly love, na hiyo church nipate ile itasema nini, ni baba wa kanisa. Nao wakati tulipooana, si nimekwambia after 1 week baada ya kufanya udhoni, after 1 week nilikuja nikapata, wacha hiyo niseme nilikuwa nimepita, he had planned another wedding and he cancelled ilikuwa ya 14 December. So cancel ile wedding time tulimit na yeye. Na hiyo huniuma, by the way, hiyo ni huniuma sana. I think hata ni yesterday I told my girl that when I remember that, it pains me a lot when I remember sasa the other girl, that girl, because I always ask myself how she felt after kujua mume wangu ameniacha akaenda kwa ibu because of another radio, naona. So hata hiyo ilifanya ni sana. Hiyo ilifanya mimi hata isipokuwa ni kanisa na kuona mamangu atahaibika, I was to cancel the wedding. So this guy had a first wife, cancelled a wedding the day he met you, alafu akakuja kwako in 1 month's time mkaachana na akakuibia. Naona. So the first wife anampenda kabisa, yeye huapa. Better he doesn't to go back there. So mimi namwambianga juu sasa huwa na hapa azirudi kwa the first wife, namwambianga aende sasa kwa huyu girl mwenye aliacha, aone kaa tu ataelewana. Kwa maana mimi, by the way, hatuna marriage certificate. Sasa na kanisa walichukulia je hiyo story? Unajua yake? Venye mmeacha. Unajua mimi Kenya niko, kanisa si langu peke yangu.
ni langu na wao, and I love my followers sana sana. So even before we separated, I had to talk with the leaders. So nilikuwa nishawaambia even before we separate, and nikawaambia mimi amekuwa after 2 weeks. Nilikuwa nishakalisha chini, nikawaambia mimi naona sitaweza, nimelemewa. Walikuwa wamefika mahali wananiuliza, "Mom, tukuje tumtoe kwa nyumba." Yeah, wanaume. So mliona akahamia kwako? Okay, sasa kuna nyumba tulikuwa tunakaa kwa nyumba moja. Si ndio nasema wananiuliza ama wakuje wamuondoe kwangu. Naelewa? The funny thing, washirika wangu walisimama na vile wananijua. Because they know me. Cha kwanza, wanajua siwezi tusi mtu. So siwezi tusi mamangu. Cha pili, okay, wananijua. Wanajua napenda mambo ya utakatifu. Wameona zile miujiza baba Mungu amekuwa akitenda na Mungu amewatendea miujiza. By the way, watu wengi washirika wangu wengi ni wenye Mungu ashaiwatendea miujiza wakajoin church. Wenye Mungu ameshaipona, wengine amewaponya kansa, wengine amewaponya, Mungu ametenda, wengine wameshuhudia Mungu akitenda. So walisimama na vile Mungu, wanajua Mungu wangu, walisimama na Mungu wa Pastor Salome. Kwa hivyo siwezi sema, the funny thing, hakuna mtu ametoka church, watu ni kuongezeka wameongezeka. Yeah. So Mungu amesimama nami na amenipigania. Are we looking forward for another marriage? Okay, Kenya nitasema, that is very personal, but I'm very young. I'm about 40. So sitadanganya ati kwa maana maandiko inasema mwanamke mwenye hajafikisha 65 asiandikwe katika kitabu cha wajane. Oh. Sawa. So kusema nitaishi maybe another 30 ama 40 years without, maybe nitakuwa nimedanganya, but hiyo I'm not ready for now, lakini sitaongelelea kesho. Okay. Yeah. Na in case ifanyike utaleta kwa mtandao tena? My marriage, wacha nisiongelee kitu yenye ijatendeka, wacha nisiongelee. Sitaongelelea kesho ambao sijui. Asante sana hata kwa create time kuja kutupea story yako yenye ni very personal. Hiyo ni vitu zako za ndani yenye umetuambia hapa, na najua kwa mtu ambaye anatazama bila anaweza kuwa hapitii kama hayo, lakini hajakosa kusoma kitu moja ama mbili, si ndio? Kwa hivyo ukiangalia hii kamera as you close our episode today, unaweza ambia watu kanisa yako wakitaka kupata marriage counseling, wanataka counseling nyingine, wazazi wako na issues na watoto na wanataka kujua, mtu anataka ku learn forgiveness, si rahisi, bali anaweza kupata na pia your socials. Naweza peana baba? Unaweza peana hata namba. Ukiangalia hapa. Okay, asante sana watazamaji wa Tuko. Pia wewe isingelikuwa ni kwa sababu yako hatungekuwa tumekaa hapa. Kwa hivyo pia wewe ni wa maana sana, kwa maana tumeketi hapa juu tunajua utatutizama. Yule angelitaka kuniona, kwa maana kupitia hizo vita zangu ambazo sijaziongelelea siku ya leo zilizokuwa zinaendelea, nimejua ni watu wengi sana ambao wamekuwa wakipitia challenges na familia. Wengine unapata akisema sitawahi samehea, wengine wanashindwa nitatoka aje kuhusu katika hili jambo. Wacha nikuambie, okay, unaweza ongea na mimi na nikueleza, although sio rahisi. Usipokuwa na wema wa Mungu ndani yako, sio rahisi kusamehea. Na ukitaka kuniona, unaweza nipata kanisani. Kanisa langu liko pale Matagi. Ukitoka pande zote utafika Kimbo, pale Nips. Mbele ya Nips hapo ndio Kimbo, hiyo stage ya Kimbo. Ukifika hapo ulizia Matagi Road. Ukiona Matagi Road utachukua gari pale ama tuktuk yenye inaenda Rurie Primary. Ukichukua tuktuk ya Rurie Primary utasema uwekewe Oasis Church. Inakuanga na huduma siku ya Tuesday ama ibada ya unabii, na siku ya Jumapili ndio nakuanga na ile ibada, na siku na deliverance inakuanga siku ya Jumapili. Na ukikuja tu na imani, Mungu anatenda mambo makuu. Ni vile hatupendi kujiandika katika kamera. Zile miujiza Mungu anatenda na yale ambao Mungu amekuwa akifanya, si vyema kujiandika katika kamera, kwa maana ni Mungu ambaye huwa anatenda hayo yote. Wale wako mbali, ukitaka kunipata kupitia nambari yangu ya simu
ni 0722 885522 0722 885522. Nimesema kwa majina yangu tena ni Pastor Blessed Salome na Yesu ni rafiki wangu wa dhati. Amen. Kwa nini hujatumia prophetess? Hapana. Nimeingoja sana prophetess. Hata sijaitumia hiyo. Okay. Sawa. Asante sana. Na wakikupigia wakuje wahudumie, tubarikiwe sisi wote pamoja. Sipi. Haya. And as for you, our viewer, thank you for sticking with us up to this point of today's episode. As usual, remember that our today's guest number will be on your screen and also on the pinned comment below. Go there and know Jesus more. My name is Jeremasi, and until next time, just keep it Tuko.